Si upiga simu, dereva kwa gari. Upiga simu, dereva kwa gari. Hapana, are you call? Alafu mkuje mubadilishe. Nyinyi ndio nani? Ha? Rais akasema yeye mwenyewe. Ukipata mtu ameunganisha stima kuwekea mita. Wewe si ulisikia? Na mbona mnangwa? Mimi ni mjinga niweke vikingi 10 na mpaka nyumbani. Niko na akili mbaya. Ni bila kula transformer za hii in the country. In 2 weeks time transformer inakuja na wekea watu. Na unaweka mpaka chini huko kila mtu apate stima hapa kesho. Amwezi angaisha wananchi. Amwezi wananchi. Na kama mnaangaisha anga mwa mtu angaisha hapa. You are dealing with the wrong person.